Wewe nyama mbili. Nani amekupa ruhusa kulala kwenye viti vyangu? Yaani ugomvi wenu wa nyumbani mmeuleta kazini. Alafu sasa mnaenda kuwasababishia matatizo watu wengine ambao hawahusiki kabisa. Ukweli ndio utakao kuweka wewe hulu. Hivi utaendelea kukaa katika hali hiyo mpaka lini? Mwanangu anaendeleaje? Hivi unawezaje kuniulizia habari za mtoto wako? Barabarani tumekutana tu bahati mbaya. Mwanangu anaendeleaje? Nyumbani kwa juu? Una shida gani na maisha yangu? Unanikimbiza mimi na mimba yangu, shetani mwenye miguu minne na bado wadogo. Amejuaje kuhusu mwanamke wangu? Hapo kwa Fatuma yako nikachawe. Miaka sijasema chochote. Mahabuba, Jumatatu hadi Ijumaa saa 1:30 usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Ishi na burudani.